Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana mpenzi msikilizaji wa 98.5 Radio Rumuli FM. Napenda kumshukuru Mungu kwamba wewe ni mzima tena wa afya kabisa, na asubuhi ya leo tumeweza kukutana tena katika kipindi hiki ukipendacho cha uchambuzi wa kitabu cha Biblia. Kipindi hiki cha uchambuzi wa kitabu cha Biblia ni kipindi ambacho kwa kweli kinamtukuza Mungu. Unapata nafasi ya kusikia maneno ya Mungu, maneno ambayo Mungu mwenyewe ndiye anayetukuzwa, kwa sababu tunapokwenda pamoja kuchambua neno la Mungu au kuchambua Biblia, ni wakati ambapo tunakwenda kuangalia moyo wa Mungu, ni kitu gani ambacho kiko ndani ya moyo wa Mungu, kwa sababu neno la Mungu linamfunua Mungu mwenyewe. Hatuko hapa kueleza habari zetu au habari za mtu fulani, tuko mahali hapa kueleza habari za Yesu Kristo ambaye amesulubiwa. Kwa hiyo siku ya leo afuatana pamoja nami tunapoendelea kuangalia kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ambacho tulikianza muda si mrefu uliopita, lakini siku ya leo tutasonga tena mbele kidogo kuangalia mambo mengine zaidi yanayopatikana ndani ya kitabu hiki. Kwa hiyo naomba upate kujiandaa kabisa, ujiweke vizuri vizuri, kaa kwenye eneo ambalo utasikiliza vizuri ili uweze kuyapata yale ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako katika siku njema ya leo. Na Mungu wangu akubariki sana. Karibu. Basi mpenzi msikilizaji, tunaendelea tena na kipindi hiki cha uchambuzi wa kitabu cha Biblia, na asubuhi njema leo tutakwenda kuangalia mambo mengine mengi ambayo Roho Mtakatifu atatuelekeza na kutufundisha, kwa maana yote tunayoangalia ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Siku ya leo tutakwenda kuangalia mgawanyiko wa kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Ni vitu gani vilivyoandikwa kuanzia sura ya kwanza hadi sura ya pili, sura ya ngapi hadi sura ya ngapi? Kwa kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeandikwa ambavyo Mungu kwa namna moja au nyingine anatamani tuvijue, anatamani tujifunze mambo haya. Kwa hiyo katika kipindi kilichopita nilikueleza tu baadhi ya mambo kwamba mwandishi wa kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, au nilikwambia wanatheolojia wengine iki kitabu cha Matendo ya Mitume wanakiita kwamba ni Matendo ya Roho Mtakatifu au ni Injili ya Roho Mtakatifu, na mwandishi wake ni Luka, Dr. Luka au Tabibu Luka. Luka ndiye aliyeandika kitabu hiki, kikifuatiwa na kitabu chake cha kwanza alichokiandika kinachoitwa kitabu cha Luka Mtakatifu. Kwa hiyo Matendo ya Mitume ni kitabu chake cha pili. Yaani nilikwambia huyu ni mtu ambaye sio Mwebrania, sio Mwisrael, aliyepata fursa na nafasi, mtu wa pekee katika Agano Jipya aliyeandika kitabu cha Biblia. Kwa hiyo aliandika Luka Mtakatifu pamoja na Matendo ya Mitume. Sasa katika kuandika maandiko yake, ukichukua kitabu cha Luka na ukachukua kitabu cha Matendo ya Mitume, jumla tunapata asilimia kama 27.5 hivi. Asilimia 27.5 ambayo kwa haraka haraka tunasema ni robo ya Agano Jipya. Kwa hiyo Luka, mtu mmoja wa mataifa, aliandika robo ya Agano Jipya. Kwa hiyo robo ya Agano Jipya limeandikwa na huyu tabibu au huyu daktari Luka. Na katika kitabu chake hiki cha Matendo ya Mitume ambacho tunakiangalia siku ya leo, tuliona ni kwamba ni kitabu cha historia vile vile. Historia, wanakita kitabu cha historia, mambo yaliyotokea kwenye kanisa la kwanza, yalitendekaje, yalifanyikaje, kanisa la kwanza lilifanikiwa vipi, kanisa la kwanza lilikutana na changamoto gani, ili basi na sisi katika kizazi chetu hiki tutakapokutana na changamoto hizo tujue wenzetu walifanyaje na sisi tunaweza tukafanya nini ili tukavuka kama wao walivyovuka. Lakini vile vile tunaweza tukajiuliza ni mambo gani tunaweza tukafanya ya ziada
ambayo wao hawakufanya ili sisi tufanye bora hata kuliko wao wenyewe. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tunaweza tukajifunza katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo leo tunapoenda kuangalia mgawanyiko wa kitabu hiki au baadhi ya mambo ambayo yameandikwa katika kitabu hiki, na ndani ya muda huu tulionao kama nusu saa tu hivi, dakika chache, yani tutakapopitia kwa pamoja, ni shauku ambayo iko ndani ya moyo wangu kwamba itakutia hamasa ya wewe kwenda kukisoma kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Ili utakapo kisoma ujue, mimi hapa nitakwenda kugusia kwa juujuu tu baadhi ya mambo yaliyotokea na mgawanyiko, kwamba Luka wakati anakiandika hiki kitabu amehusisha nini na nini na nini na nini. Lakini wewe sasa, ile kiu ambayo itaingia ndani yako ikufanye, ikupatie hamu ya kwenda sasa kusoma Biblia kwa undani zaidi, ili kujua hapa ni kitu gani kilizungumziwa habari za huyu mtu. Kwa hiyo tunapoanza sasa moja kwa moja, tunasema kwamba kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kiliandikwa kwa huyu mtu aliyekuwa anaitwa Theophilo, kama nilivyozungumza hapo mwanzo. Lakini kwenye hii sura ya kwanza kuna baadhi ya mambo ambayo tunayaona machache. Alianza kaelezea namna Yesu alivyofufuka, na Yesu alivyofufuka akawatokea watu mbalimbali muda wa siku 40. Kwa zile siku 40 zilipoisha, sasa Yesu anataka kupaa. Yesu akaacha amewapatia wanafunzi wake agizo au amri. Kwenye ile Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 ukija kusoma, utakuta maandiko yanasema kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba msiondoke huku Yerusalemu hadi mtakapovikwa uwezo utokao juu. Kwa hiyo akawapa ahadi ya Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu atashuka juu yao, na Roho Mtakatifu akishashuka juu yao atawafanya kuwa mashahidi. Nao mashahidi watahubiri habari za Yesu wapi? Akawaambia mtahubiri neno langu Yerusalemu, na katika Uyahudi wote, na Samaria, na mwisho wa nchi. Kwa hiyo Yesu alihakikisha kwamba anawapatia maagizo kabisa kwamba neno lake sio la kuhubiriwa Yerusalemu peke yake, hapana, wala sio katika Uyahudi tu, hadi Samaria na mwisho wa nchi. Kwa hiyo kwenye ile sura ya sasa, hii sura ya kwanza mstari wa 9 ndipo tunapomuona Yesu anapaa, na mistari inayofuata miwili, mstari wa 10 na wa 11, tunaona unabii wa kurudi kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo hata na wewe msikilizaji wangu, popote pale unaposikiliza ujumbe huu, jua kwamba Yesu Kristo anarudi wakati wowote. Jiandae, Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa lake. Kwa hiyo hakikisha kwamba kiuno chako kimekazwa kweli kweli. Yesu Kristo alisema viuno venu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, mwana wa Adamu anarudi muda wowote. Kwa hiyo baada ya hapo, kwenye sura ya kwanza mambo yanayoishirizia inaishia na zile habari za Petro aliposimama pale mbele ya wanafunzi wenzake, akawaambia kwamba jamani, Yuda mwenzetu hatunaye tena, ametutoka, kwa hiyo tuchague mwanafunzi mwingine atakayechukua nafasi ya Yuda. Kwa hiyo hatimaye wakamchagua Matias. Kuna huyu alikuwa anamuita Matia au Matias, wakamchagua aweze kuwa mwanafunzi wa Bwana Yesu kwenye nafasi ya Yuda. Habari hizo zinapatikana ile sura ya kwanza mstari wa 12 hadi ule wa 26. Sasa kuanzia sura ya pili ndipo tunapokutana sasa na habari za Roho Mtakatifu zinapoanza. Kwenye ile sura ya pili ni wakati ambapo Roho Mtakatifu alishuka, na hapa zilikuwa zimetimia siku 50 baada ya kufufuka kwa Yesu, ambazo zilikuwa ni sawasawa na siku 10 baada ya kupaa kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya Pentecoste, wanaita Pentecoste wenyewe kwa lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alishuka akawajaza watu wakaanza kunena kwa lugha, wakazungumza kwa lugha kama Roho Mtakatifu alivyojalia kuzungumza. Na si tu kwamba walizungumza lugha ya mbinguni, japokuwa walizungumza ndio lugha ya mbinguni, lakini wengine walizungumza lugha za hapa hapa duniani ambazo hawakujifunza. Roho Mtakatifu aliweka ndani yao lugha za watu wengine, ili wale watu wasikie neno lilokuwa likitamkwa na hawa wanafunzi kwa msaada wa Roho Mtakatifu waweze kumpokea Yesu Kristo. Na siku ile wakaokoka watu wengi baada ya mahubiri yale kuhubiriwa.
hiyo ni sura ya pili. Sasa tunakutana na habari za Roho Mtakatifu kwa undani. Sasa baada ya wale wanafunzi kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu, kitu gani kilitokea? Kwenye sura ya tatu ya hii Matendo ya Mitume tunakutana na habari za Petro pamoja na Yohana. Walikuwa wanaenda ekaluni kwenda kusali saa 9 muda wa kusali. Lakini ile wakati wanaenda kusali wakakutana na kiwete mmoja ambaye alikuwa amekaa hapo mlangoni na ana kama miaka 40 tangu amezaliwa, hajawahi kutembea kabisa. Akina Petro akamwambia, jamani, tulicho nacho ndicho tutakachokikupa, kwa jina la Yesu simama uende. Yule kiwete ghafla akasimama akaanza kutembea. Watu wakashangaa wakaingia naye hekaluni. Petro sasa siku hiyo alikuwa yeye sio kiongozi wa ibada, wala yeye hakuwa mtoa neno kwamba ndo mchungaji wa hekalu siku hiyo, hapana. Lakini ghafla tu ratiba ilibadilika, yeye ndo akawa mhubiri wa papo kwa papo. Hakujiandaa kuhubiri, lakini kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akamtumia muda huo huo. Petro akapiga injili humo hekaluni, watu wakaokoka. Hayo mambo yote yanapatikana ndani ya sura ya tatu. Baadaye sasa ndo baraza la makuani na mafarisayo na masadukayo na nini wakataharuki, wakasema haiwezekani, huyu mtu anakuja tu anatuharibia utaratibu wa ibada zetu. Badala ya kumtukuza Mungu, jamani, huyu mtu alikuwa kiwete hapa anaomba siku zote, lakini leo amepona na ameponywa kwa jina la Yesu. Badala wangemshukuru Mungu pamoja, wakasema hatutaki ya mafundisho. Wakamshika Petro na Yohana wakawapeleka sasa kwenye baraza, wakaanza kuwahojioji maswali, na habari hizo zinapatikana sasa kwenye sura ya 4. Kwenye sura ya 4 ile mistari ya mwanzoni, akina Petro wakaojiwa pale, Petro na Yohana. Baadaye wakaona wawaache, wakawaacha, lakini wakawakemea, msiendelee tena kuhubiri habari za jina hili. Lakini hawa waliporudi kwa wenzao wakasema, jamani, hawa sisi tumeenda tumehubiri injili kwa watu wameokoka, lakini viongozi hawa wametuzuia tusitangaze neno la Mungu. Lakini mnaonaje tufanye maombi ili Bwana akapate kutusaidia? Basi waamini wote wakakusanyika pale, Petro pamoja na wenzake na wale wanafunzi wengine, wakaanza kumuomba Mungu. Na mambo hayo yanapatikana kwenye ile sura ya 4 mstari wa 23 hadi wa 31. Wakamuomba Mungu na Biblia inatuambia hadi ile eneo likatikiswa, kwamba Mungu kweli alikuwa amesikia maombi yao na Mungu akayajibu. Mungu akawapatia ujasiri. Na sambamba na hilo vilevile, kwenye sura ya 4 hapo mwishoni, kuanzia mstari wa 32 hadi ule wa 37, tunakutana na habari za wanafunzi, maisha waliokuwa wakiishi, maisha ya undugu, maisha ya pamoja, kila kitu wanashirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo hata waliokuwa na viwanja wakaenda wakauza huko mali, wakazileta miguuni pa mitume, wakaanza kufanya mambo yao kwa pamoja. Sasa tunapoingia kwenye sura ya 5 sasa, tunakutana na habari za mtu mmoja anaitwa Anania pamoja na mke wake Safira. Habari zao zinapatikana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 11. Habari za Anania na Safira, ambao hawa walitaka kuleta wizi kwa watu wa Mungu, wakauza kiwanja kwa hela fulani, lakini hela nyingine wakaibania huko nyumbani, wakapatana wao wenyewe. Lakini baada ya kufa, hata zile hela walizozibania hawakuzifaidi. Kwa hiyo dhambi zozote ambazo unafikiri kwamba ni njema unaendelea kuzifurahia muda huu, utakapoondoka hapa duniani hazitakusaidia. Afadhali ujiwekee hazina mbinguni kwa Mungu, ambako nondo hali vitu vya huko wala wezi hawaibi. Hakikisha kwamba moyo wako umepatana vizuri na Mungu. Msikilizaji wangu, popote pale unaposikiliza, huyu Anania na Safira, yeye hawa hawakuona umuhimu wa wao kupatana na Mungu kabisa ndani ya mioyo yao, wakasema hapana, ngoje sisi tufanye ya kwetu, na hatimaye yakatokea madhara na walikufa kabisa. Sasa watu wengine wanasema kwamba hawa ndugu walikuwa ni watu waliookoka kabisa, wanamjua Mungu. Wengine wanasema walikuwa hawajaokoka. Lakini vyote kwa vyote, wewe hakikisha moyo wako umepatana na Mungu, hakikisha kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unaishi maisha yanayompendeza Mungu. Hilo ndio jambo ambalo Mungu analitegemea kutoka
kwako wewe. Lakini sasa baada ya hapo, baada ya Hawa kufa, Anania na Safira, kanisa likachemka likasema hapana, hatuwezi tukawa na michanganyo mkanisani. Ngoja tumliitie jina la Bwana Mungu akapate kutusaidia. Baada ya hapo Biblia inatuambia ishara na miujiza zilifanyika kwa mikono ya Hawa mitume wakafanya ishara na miujiza mbalimbali, neno la Mungu likazidi kuhubiriwa. Koli kaubiriwa hadi kiasi kwamba lile baraza tena likakaa likasema haiwezekani. Hawa mitume mbona wanafanya mambo makubwa? Alafu ni watu ambao hawana elimu ya kutosha, hawana nini? Tuwaite tena alafu tuwakataze, tuwatishe kwamba wasihubiri neno la Mungu. Wakawaita tena, hapo ndo mwishoni mwa sura ya 5, wakawaita, wakawatisha, wakawapiga kidogo, alafu wakamwambia msihubiri tena. Lakini ule mstari wa mwisho sura ile ya 5, Biblia inatuambia hawakunyamaza. Yaani wametoka kupigwa lakini hawakunyamaza, wakaendelea kuhubiri habari za Yesu kila itwapo leo, kila mahali na kila mahali. Kwa hiyo hiyo ni sura ya 5. Kwenye sura ya 6 ya kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, mambo ambayo Luka ametuandikia, Luka ameanza kwa kutuandikia ule uteuzi wa mashemasi 7 ambao walichaguliwa kwa ajili ya kusimamia baadhi ya utaratibu fulani fulani, kwa sababu kulikuwa na mambo yanapungua, kulikuwa na hawa watu ambao inabidi wahubiri neno la Mungu. Wakati huo huo wakiwa wanakaa kwa pamoja, lazima wengine wawe wanaangalia mambo ya chakula na mambo gani. Kwa hiyo ikabidi watenge watu watakaosimamia huko na watu wengine ambao watahudumia neno la Mungu. Kwa hiyo wakajitenga, wakachagua mashemasi 7 au watumishi 7 wa Mungu ambao watasimamia kwenye kitengo hicho, na kati yao 7 akiwemo Stefano pamoja na Filipo. Ndivyo mambo yalivyoendelea. Lakini hiyo haikuishia hapo tu. Kwenye sura ya 7 tunakutana na mambo mbalimbali ambayo yaliendelea. Tunakutana na huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri, huyu ni Stefano, akahubiri habari za Bwana Yesu. Japokuwa alikuwa amechaguliwa kwenda kusimamia huko mambo ya vyakula na nini, lakini akaanza kuhubiri habari za Yesu, akaanza kuelezea tangia Agano la Kale lilivyokuwa, ili watu waje wamwamini huyu Yesu. Kwa hiyo wakati anaendelea kuhubiri ile injili na nini na nini, lakini kulikuwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Sauli, ambaye yeye kwa mara ya kwanza ametajwa katika Biblia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari ule wa 58. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 58. Sauli ambaye baadaye ndiye aliyekuja kuwa Paulo mtume. Kwa hiyo akatajwa pale kwamba yeye ndiye aliyesimamia kifo cha huyu mtumishi wa Mungu Stefano. Kwa hiyo Stefano alikuwa akihubiri neno la Mungu, lakini huyu alikuwa amepata vibali kutoka kwa wakuu huko, wakuu wa makuhani, kwa ajili ya kuwatesa kila mtu aliyekuwa anahubiri habari za Bwana Yesu. Kwa hiyo huyu Paulo mtume ambaye kipindi hicho alikuwa anaitwa Sauli akasimamia zoezi la kuuawa kwa huyu Stefano. Lakini kuishia hapo, hata sura ya 8 inaendelea kutuonyesha kabisa kwamba huyu Sauli huyu ambaye baadaye ndiye aliyekuwa Paulo, yeye aliendelea kulitesa kanisa. Sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3 aliendelea kulitesa kanisa. Kwa sababu ya hayo mateso, kanisa likagawanyika, likaenda huko na huko, watu wakaenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kujificha huko wasije wakauawa. Lakini sura ya 8 inamalizia na huyu mtu mmoja anaitwa Filipo. Filipo naye alipoenda huko, huyu Filipo mwinjilisti, habari zake zinaanzia sura ile ya 8 mstari wa 4 hadi mstari wa 39. Huko alienda katika mji wa Samaria, na katika mji wa Samaria alipoenda akahubiri injili. Na katika kuenenda huko akihubiri habari njema za Bwana Yesu, alikutana na upingamizi wa aina mbalimbali. Jambo la kwanza, alikutana na jamaa mmoja anaitwa Simon mchawi. Akakutana naye ameshafanya uchawi katika mji ule wa Samaria, lakini yeye hakuogopa, akasema ndio maana Bwana Yesu amenituma katika mji huu. Na yeye akahubiri habari za Kristo, watu wakampokea Kristo, akaokoka. Hadi na huyu Simon mchawi mwenyewe akampokea Yesu Kristo na kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Vile vile huyu Filipo akaendelea, Roho Mtakatifu akamwelekeza kwa yule towashi aliyekuwa anatokea maeneo ya Ethiopia kule, towashi wa Kush.
huyo Filipo akaenda kumhubiria habari njema za Kristo na yule towashi akaweza kuokoka. Mambo yote yanapatikana katika sura ile ya 8. Kwenye sura ya 9 tunakutana na kubadilika au kuongoka au sasa ndio kuokoka kwa Sauli. Sauli akampokea Yesu Kristo ambaye Yesu Kristo alimtokea kule njiani. Kwa hiyo Sauli huyu akiwa anaenda kuwaua watumishi wengine wa Mungu waliokuwa katika miji mbalimbali, lakini alikutana na Yesu Kristo. Baada ya kukutana naye njiani akaamua kuyatoa maisha yake moja kwa moja kwa Bwana Yesu. Mambo yote yanapatikana sura ile ya 9 mistari ya mwanzoni. Na mistari ya mwishoni ya sura hii ya 9 tunamalizia na habari za Petro. Petro yeye alimponya mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa kwake aliyekuwa anaitwa Ainea. Vile vile huyu Petro akamfufua huyu mwanamke aliyekuwa anaitwa Tabitha. Tabitha akamfufua. Aliomba huyu Tabitha alikuwa ni mtu anayemtumikia Mungu, alikuwa ni mwanafunzi ameokoka kabisa, lakini alipoondoka bado jamii ya watu ilimpenda ikasema hapana, huyu asingetakiwa kufa, ingebidi arudi. Kwa hiyo wakafanya safari wakaenda wakamuita Petro, na Petro akaja akaomba na Tabitha akawa amefufuka. Na sasa hatimaye kwenye sura ya 10 ya kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, kwenye sura ya 10 tunakutana na mtu mmoja anaitwa Cornelio, namna na yeye alivyookoka. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ni mcha Mungu mwanzoni, hata kabla ya kuokoka alikuwa ni mtu ambaye anatoa sadaka nyingi, ni mtu ambaye alikuwa anawapenda watu, ni mtu ambaye Biblia inatuambia alikuwa anaomba daima. Lakini alikuwa hajaokoka. Jambo la kushangaza, ndivyo watu wengi hata siku ya leo wanavyozidi kujidanganya. Anasema kwamba mimi ninatoa sadaka, mimi ninasali, mimi ninatoa mali zangu kwa yatima na wajane na maskini. Hata inawezekana ukawa ni mcha Mungu lakini hujaokoka. Ndicho kitu ambacho tunakishangaa kabisa tunaposoma Matendo ya Mitume sura ya 10. Kulikuwa na mtu ni mcha Mungu lakini hajaokoka. Lakini sasa Bwana Yesu akaona hapana, huyu mtu ni lazima aokoke. Kwa hiyo Mungu akafanya mpango, Mungu akamtuma malaika wake aende amtokee huyu Cornelio, amwambie Cornelio, sawa unayoyatenda ni mema lakini kuna kitu umepungukiwa, ambao kuna mtu anaweza akakueleza habari ya hayo mambo sasa ambayo umepungukiwa, ambayo inabidi uyafanye. Ndipo malaika huyo akamueleza kwamba atume watu waende kumtafuta Simoni Petro kule alipokuwa. Na baadaye Simoni Petro akaletwa, akaja akahubiri habari za Yesu Kristo. Na moja kati ya mistari inayofahamika sana, Matendo sura ya 10 mstari wa 38, Petro wakati anamhubiria Cornelio pamoja na nyumba yake akasema habari za Yesu wa Nazareti, namna Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na ibilisi. Kwa hiyo Petro akaanza kuzungumza hadi habari za uponyaji. Petro akazungumza habari namna Mungu alivyokuwa na Bwana Yesu katika kila hatua, na hatimaye huyu Cornelio akaamini moyoni mwake kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Na si tu kwamba aliishia hapo, aliokoka, na si tu kwamba hivyo, alijazwa na Roho Mtakatifu na akaanza kunena kwa lugha moja kwa moja. Hizo ni habari za Cornelio, lakini alikuwa na sifa nzuri kama mtu wa dini kabisa, alivyo na sifa nzuri. Lakini ukiwa na sifa zote nzuri ambazo Mungu anazikubali, kama hujayatoa maisha yako kumpatia Bwana Yesu, upo katika eneo la hatari. Upo katika eneo la hatari kabisa. Kwao nakushauri kwamba afadhali uhakikishe unayatoa maisha yako hata siku ya leo, kama bado hujampatia Bwana Yesu Kristo maisha yako, ili Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na si hivyo tu, katika ile sura ya 11 sasa kanisa alikuelewa, likasema huyu Petro mbona ameenda kuhubiri kwa watu wa mataifa huko, wakati hizi habari za Bwana Yesu ni kwa ajili ya Wayahudi peke yao? Kwa nini Petro ameenda kuhubiri? Kwa hiyo sura ya 11 tunakutana na Petro anajitetea mbele ya kanisa. Petro anasema jamani,
mimi sio kwamba eti mimi ndo niliamua kwenda, Roho Mtakatifu mwenyewe alizungumza na mimi akaniambia niende hadi kwa mataifa nikahubiri injili huko. Na ndio maana tunasema habari za Bwana Yesu sio kwa ajili ya watu walio okoka peke yao. Habari za Bwana Yesu sio kwa ajili ya Wakristo peke yao. Habari za Bwana Yesu ni za kila mtu. Ndio maana hata muda huu tunatangaza kutoka kwenye redio, ili popote ulipo usikie habari za Bwana Yesu. Huenda siku ya leo ndo siku yako ya kumpa Bwana Yesu maisha yako, kama hujawahi kuyatoa maisha yako kwa Bwana Yesu. Kama kina Cornelio alikuwa na sifa nzuri, Biblia inatuambia tena alikuwa ni mtu mtaua, mcha Mungu, anaitwa Sadaka, anamuomba Mungu daima, anaokumbuka wajane, yatima na masikini, lakini bado alikuwa hajaokoka. Mungu akaona huyu mtu hata akifa, sawa viongozi wake wa dini watasema tu alazwe mahali pema peponi, lakini Mungu mwenyewe anajua huyu mtu atataka kuenda sio sehemu sahihi. Lakini hata huyu mtu huenda akamlalamikia Mungu akasema, Mungu jamani, ona mimi nilikuwa mcha Mungu, mimi nilikuwa mtaua, nilikuwa natoa sadaka, nilikuwa sikosi ibadani, nilikuwa nafunga na kuomba, nilikuwa nafanya hivi, imekuwaje mimi unaniambia niende motoni? Sasa ni kwamba kama hujampokea Yesu Kristo, hata ufanye jema la aina gani halitakusaidia. Jambo moja la muhimu ni kuyatoa maisha yako kumkabidhi Bwana Yesu, kwa sababu Biblia inatuambia kwenye kile kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya pili mstari wa tatu kwamba hili ni zuri nalo lapendeza mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo mema. Ndivyo Biblia inavyosema, Mungu anataka kila mtu waokoke, pamoja na wewe unayenisikiliza asubuhi hii kupitia redio hii. Mungu anatamani kukuokoa, Mungu anatamani ugeuke kabisa, umwamini Yesu Kristo, Yesu aingie moyoni mwako. Na jambo la wokovu Biblia inatuambia ni jambo jema na linapendeza mbele za Mungu. Kwa msikilizaji wangu popote pale, kama hujawahi kuyatoa maisha yako kabisa ili Bwana Yesu ayatawale, basi naomba ufuatane pamoja nami katika sala hii, ili uweze kumpokea Yesu Kristo, Yesu Kristo aweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kuanzia muda huu. Kama uko tayari, sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unitakase na kunisafisha dhambi zangu zote na maovu yangu yote. Bwana Yesu, karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Amen, amen, amen. Napenda kukupongeza sana kwa hatua hii ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama upo karibu na kanisa lolote la kiroho, nenda mahali hapo kwa ajili ya kujumuika nao, kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mungu. Lakini kama uko mbali kabisa, unaweza ukaja katika kanisa la Rema Outreach Ministries lililoko maeneo ya Miembeni. Watu wengi wanalifahamu, ukifika maeneo ya hapo ukiuliza utalipata. Basi ni hadi wakati mwingine. Siku ya leo ulikuwa pamoja nami Pastor Joseph Mtasa kutoka Rema Miembeni, na Mungu akubariki sana. Amen.